Kwa majina naitwa Elvis Nganya Wang'andu. Nimezaliwa 1996 Jomvu. Okay, ni uzazi wangu ama kuzaliwa kwangu kumekuwa kama imetokea mamangu alipata ujauzito mapema. Sasa alikuwa bado yuko shule. Ikabidi aache shule. Babu yangu alipoona hiyo hali imetokea hakukubali babangu anichukue ama amchukue mamangu. Asaka akamkataza, ikabidi mamangu aache shule ndio aweze kunilea. Haya, hapo babangu akasafiri akaenda Nairobi na ndio hivyo akapoteleana kama nilivyoelezewa na mamangu. Nilikuwa nikimuuliza kila siku, babangu ni nani? Babangu ni nani? Mamangu hajai nitamkia babangu nani wala kunionyesha. Maisha akaenda, mamangu pia akapata kazi Nairobi kwa supermarket inaitwa Tuskys. Wakati huo ilikuwa inaitwa Tuska Mattresses. Huko akapatana na babangu wa kambo ambaye ako naye mpaka sasa. Alipopata kazi kule, yeye pia alikuwa anafanya hapo Tuskys. Alipopata kazi kule, kabili na mimi nitoke Jomvu niende Nairobi. Nikaanza shule mpaka nilipofika class 2. Babangu wa kambo akapewa transfer. Kwa transfer akapostiwa Eldoret kwa taski zingine. Mamangu naye akapata ujauzito wa ndugu yangu wa pili. Kabidi mambo na kazi akaacha. Sote sasa tukahamia Eldoret. Nikaendelea na shule. Pake ikafika 209. Nakumbuka nilikuwa natoka shule. Nafika hapo nyumbani, nampata mamangu ana wasiwasi. Namuuliza, mama, shida ni nini? Ananiambia babako ameshikwa. Nikamuuliza anashikwa nini? Sauti ya wanasema kazini ameiba. Arasa yako ndani. Na wakati huo ndo ulikuwa mara yangu ya kwanza kwenda polisi. Tukaenda na mamangu mpaka kule kumpelekea chakula. Kesi ikapigwa, kapatikana ana hatia. Alienda mpaka kotini, kapatikana ana hatia. Lakini sasa akakuwa kazi ana. Kabidi sasa mamangu naye baada ya kuacha ile supermarket, kazi ya supermarket, kabidi afungue duka la nguo. Saka kwa hilo duka la nguo ndo latulisha. Tukaenda nalo, kabidi aingie kwenye vyama hivi vya wanawake. Saka kwa kwenye chama, na hiyo kazi yake yaendelea. Sasa kwa sababu babangu wa kambo alikuwa hana kazi, kabidi mamangu asimame kama mwanaume. Sisi tunatwala kupita kwa mamangu. Ikaenda hivyo. Mpaka kuna muda mamangu alikosa pesa. Alichukua loan ya chama 60,000.
akakuwa amelipa imefika alipa 54,000 kwa mbaki 6,000. Sawa, wenye chama nao kwa mpeleka mbio akawaahidi tukikutana tena nitawapa pesa. Fika wakati mangu akakosa pesa. Tukawa wakaja watu wa chama kwa wanatuinda kila mahali. Babangu naye, wewe babangu wa kambo, akachukua ule mdogo wangu. Akamchukua. Akasema anaenda Nairobi kwa mamake. Akaniacha mimi na mamangu Eldoret. Sikakuwa hali ni hiyo. Hayo maisha msoto msoto. Kufukuzana na watu wa chama nini? Ah. Kakuwa nafuatwa mpaka shule. Mchana natoka lunch hivi. Pata mtu ananishika ananiambia mimi ni polisi, sijui niambie penye mamako yuko. Ikakuwa inani affect mpaka upande wa shule. Mentality walikuwa wananiharibu kabisa. Kwa sababu wa concentrate na masomo, wa concentrate na maswali ya polisi. Sasa wako confused. Kakuwa hivyo. Mpaka siku moja wakaja wakavunja kwetu. Wakachukua kila kitu. Mimi natoka kwenye nilikuwa natoka huko. Nafika chenye nilipata kwa nyumba ni report book yangu ya shule. Nyumba ilikuwa empty. Ngayo walipochukua ashukujua alienda zifanya nini na hatujua zifuata tena paka leo. Mamangu akaenda Nairobi. Mimi nikakuwa kwa rafiki yake mwingine hapo Eldoret. Nikakuwa sasa shule pia nikabidi ni drop. Hapo nilikuwa class 7. Nikabidi ni drop. Na drop shule. Mamangu ananiambia niende Nairobi. Kwa hiyo babangu akambo. Nikamwambia mama, nisiwezi enda kule. Kama nitakosa kaka, kama itabidi tokosa means, acha nirudi Mombasa kwa nyanya na babu. Mamangu akanibembeleza. Kabidi akubali. Ndio nikaja Mombasa. Aya, nimekuja Mombasa. Kabidi ni join tena. Imekuwa another year sasa 2012 na ikabidi ninge class 8. Kafanyiwa hii nini? Kafanyiwa interview ile ya kwanza. Kapita. Nikaingia class 8. Nikasoma. Sasa ikakuwa ni mamangu wako Nairobi. Ni ananitumia pesa za ada ya shule. Paka nilipomaliza class 8.